anatajwa. Huwezi kuwa karibu na cha rais. Napigia rais na mwambia, ha, Butita mtoto mzuri yule. Njugush, akajaza TNT. Mbona hao ndo wakatajwa shekhe? Ni kazi yao ile. Yes, Daktari Cassypool, social engineer, chawa yara is zandani shehe. Ah, hali nzuri, suti, afya. Nimeona mdosi yangu, bosi wangu, Edi Butita na rafiki yangu karibu sana, Njugush Creative. Waliweza kuwa pale State House na rais rafiki yako aliweza kutoa statement fulani akasema Butita na Njugush ni watu ambao wanawafuatilia sana. Anaenzi kazi yao na anakasema vipi wanakula mshahara hata kumshinda rais. Wewe kama chawa rais inakuwaje, ulimsaidia Butita kwenda State House ilikuwaje? Unajua usiulize swali kama hiyo, unajua nikakuuliza padre ni Catholic, Catholic ni padre. Ni kama ni kitu kimoja shekhe. Siku zote maishani nakwambia ukikaa na mtu ambao ni chawa rais unasaidika. Nataka nikuulize na nataka nikuulize kwa undani na umakini ni ya kwamba mbona kataja Butita na Njugush? Nakuuliza tu swali rahisi. Kwa sababu wanafanya kazi mzuri. Bas. Nitakurudilia nikwambie kitu moja. Kwa wale watu ambao mimi nimewasifia. Kwa wale watu ambao mimi nimewasifia. Juzi nilisema kwenye interview nikasema ya kwamba big up Njugush kwa kufanya TNT. Ulijaza kushinda Rich Spice, tunasupport na unipigie simu ukitaka kufanya show ingine, nitakupa stadium, nitapigia rais direct. Nilisema ama sikusema? Ulisema kwenye kamera. Aha, tuachana na hiyo. Butita ambao ni boss wako, mara ngapi yeye despite tuna tofauti mimi na yeye ya kiupumbavu tu labda ya mwanamke na tabia zake nilikuwa namkataza kuhusu Sadia, mara ngapi Butita kanisupport, kaniposti na kuwaruhusu nyinyi mniposti? Ni kwa sababu yeye ni rafiki na ana support chawa rais. Ndio maana wale wawili wakatajwa. Huwezi kuwa karibu na chawa rais. Napigia rais namwambia, ha, Butita mtoto mzuri yule. Njugush akajaza TNT. Mbona hao ndo wakatajwa shekhe? Ni kazi yao iliwafikisha State, sio wewe chawa rais. Sababu kuna watu wanafanya kazi kupita Butita, kupita Njugush na wana talanta kupita Butita na Njugush, lakini the fact that wame associate na chawa, wamepewa chawa platform, wanaheshimu chawa na chawa anawaongelea, lazima pia jina isikike State House. Babu prepare babu. Mimi nilikwambia mara ngapi wewe ujuangi mara ngapi mimi huenda. Juzi tumekuwa na mheshimiwa Sudi. Salimia na heshima tulikuwa nayo hapo tama tulikuwa nayo hapo. Tulikuwa. Juzi umeona Sudi amekuja penye kuna vita kuni salvage. Ujaona ama ujaona? Alikuja kukusaidia. Nilikuwa napigwa. Babu sisemi nilikuwa napigwa. Mimi ni one man army. Mimi na mudu na nakwambia wasanii wajitayarishe wale wapumbavu. Sasa hiyo ni kidogo ndugu yangu kwa sababu vita itakuwa ndugu yangu. Mimi msanii ananzingua sasa kwa sababu nimejua ni wapumbavu. Napiga macho na pasua kabisa. Ni revolution lazima kukue. Revolution kwa amani lazima kukue, either in peace or war. Lazima tusafishe industry ya Kenya. For the first time msanii ametapika 1900 chini ya vita nyeje ionekana babu. Ile ni vita ya Boko Haram kichanganya na Mungiki babu. Uliza Tumbili, muulize Tumbili aliona nini. Tumbili paka sasa hivi wanamnyoosha mguu, wanamfanyia kitu inaitwa therapy ya mguu, akapigwa sweep babu kamalizwa. Lakini bado mtu mmoja trailer na mudu mabouncer wamepiga jimu babu, na sukuma huyu na msukuma huyu, napiga huyu head napiga babu. Niliwachanganya shekhe. Sasa kama naweza kupigana na watu 950 babu, msanii mmoja zinavunja shingo na kata narudisha huko nyuma. Ninaambia wasanii yoyote mwenye anahisi ya kwamba kuna vile anapenda vita, nitampa vita. Cassypool akileta dharau nampa dharau. Kwa sababu at the end of the day mimi ndo kusema babu. Mbona nilipanda ndege nikakuja? Sijiulize mimi ni conki master kivipi? Unaenda kuzusha town nyingine tofauti. Watu wanadhania nina uwezo Nairobi. Ba mdogo nilimzushia kwa town yake na kuna maguns na bado akatapika hela. Shekhe! Shekhe unaleta dharau. Unadharau Butita na Njugush. Au na umekuingiza mjini. Sijawadharau kidogo. Kuwa pia mtoto wa kiume mwenye unasikia babu umelelewa kidini babu, acha kuwa na mtu wa kuchochea. Unasema ndio uloingiza State House. Wacha kuwa mchochezi, nimekuambia. Ulipigia rais. Njugush katajwa baada ya mimi kumtaja, nikasema Njugush amefanya kazi mzuri, nitapigia rais. Nenda kaanze, nilifanya interview na yeye.
Sinifanya interview naye. Nikasema Butita kwa sababu yeye ni post SPM buzz na nini despite ana upuzi na mwambianga unakosea ndo katajwa. Watu wangapi? Ma YouTubers wangapi walikuwa pale? Online TV wangapi? Mbona wakutaja nini? Sasa very soon mimi napeleka tumbili STATEHOUSE. Maskini wa Mungu tumbili nampeleka STATEHOUSE. Kwa sababu pia ni dog ambao despite jana ndo nikanionyesha ana uwezo na kuna nguvu ya kupigana na kunisaidia. Unapata hiyo shehe? So more of the story naweza kuambia ni hivi. Na nitakurudilia na nitakwambia ni ya kwamba at the end of the day lazima heshima iwekwe. Kuna jambo lingine ungependa kuongezea shehe? Basi uongeleshe wa creatives wengine ambao hawajapata fursa kwenda STATEHOUSE. Na Butita mimi advice kidogo pia. Mimi naweza kuambia na nitakurudilia. Kama ile pale. Yule mwana anaitwa Tumbili. Na amebaki kwenda STATEHOUSE nitamjulisha. Kuna mwana anaitwa Tumbili. Ndio tumesimama naye. Butita ameshaingia. Nimepigiwa simu kijana wake amekuja hapa tumemkaribisha vizuri. Tumefanya vile ulisema kwa heshima. Tumemrecognize Njugush kata si ya mimi. Huyo nampeleka lakini sasa kuna vile in receipt hii inaandikwa inaitwa Who is laughing now? Ni mimi sasa. Who is laughing now? Aha. Ni mimi ndo nacheka babu. Nimetoka na check na kupigana na wanaume 50. Who is laughing now? Aha. Babu nataka nikwambie hapa tunataka to make sure tumevuruta rais amekuja kwenye hii event. Event ya nani kwanza? Ni event ya mwana anaitwa Tumbili. Jana kwa ile heshima ya kupigana unajua kaumizwa akavunjwa mguu. Kwa heshima ya kusimama na mimi kusema mpigi Cassypool. Nimeamua nita make sure nimempeleka STATEHOUSE na nita make sure rais amekuja kwa function yake courtesy of Cassypool. So don't miss out. Wapi kwanza event? Ni charges ni 1000 tu. Nilimwambia mbona naweka charges ndogo hivyo? Mbili anapendwa shehe. Mimi mwenyewe chawa rais nitakuwa pale. Unanua tiketi ngapi? Mashallah inshallah tunaweza tunaleta rais. Tunaenda kuweka itakuwa Thursday 29th June 2023. Wapi? Pale Kenti. Kenti. Unanua tiketi ngapi? Babu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Hizi zote nimepiga ni 50 tickets. Nye mimi na support na mwana, na mwambia mwana fanya hivi, na bado kuna zingine zitanunuliwa, nyumba itakuwa na imejaa. Na tena tunaenda kupata wasanii kwa sababu sio siku nataka kutafuta tena msanii mwenye atazingua. Namkula kichwa. Za ndani basi tuambie. Namkula kichwa. All in all ni ya kwamba Cassypool mchawa rais ako fresh kabisa. Mumejua uzani yangu wasanii, mmejua uzani yangu ya kumudu watu 50. Ukizingua kama msanii na kumudu kimdomo lakini chawa rais all in all ni ya kwamba Cassypool chawa rais ako fresh kabisa. Mumejua uzani yangu wasanii, mmejua uzani yangu ya kumudu watu 50. Ukizingua kama msanii na kumudu kimdomo lakini chawa rais Yeah, but.